Tugeuze darubini sasa na tumwaye mwaye katika anga za kimataifa ambako hanja madoidoi, mbwembwe, milunzi na vigelegele vya kila nui vilianikiza hewani katika uwanja wa San Siro baada ya waboji Real Madrid kutabanisha Atletico Madrid kwa magoli 5-3 yote kwa njia ya penalty. Real Madrid ni mabingwa wa ligi ya mabingwa Ulaya kwa mara ya 11 na ikawa sadfa kwa Cristiano Ronaldo kushuhudia kombe hilo kwa mara ya 3 ya kwanza akisakatia timu ya Manchester United mwaka 2008. Na kwa habari yako mtazamaji, Zinedine Zidane ni kocha wa kwanza kutoka Ufaransa kushinda kombe hilo.